Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama tulivyotangulia kusema hapo awali ni kwa leo tumefanikiwa kufika katika eneo hili la Makadara katika msikiti wa Baluchi kwa ajili ya kufanya usafi kupitia vijana wetu. Na alhamdulillah leo tumetembelewa na viongozi mbalimbali wa vijana, mmoja wapo ikiwa ni coach Shie maarufu, na pia tuko na Jamil ambaye yeye ni chairman katika Makadara Sport Ground. Kwa hivyo tuko nao hapa, na tukisema ya kuwa tuko na coach Shea hapa ni kuwa pia tuko na vijana wake ambao wamekuja nao, ingawa hakuja nao wote, lakini inshallah tunatarajia ya kuwa wiki itakokuja tutakapokuwa katika msikiti mwingine atakuja takriban na vijana wote. Kwa hivyo ombi letu kutoka kwenu au kitu ambacho kwamba nataka nizungumze kuhusu makocha wetu hawa ni kuwa katika wiki iliyopita niliwahamasisha sana hawa makocha, nikasema kuwa nyinyi mna dauri kubwa ya kuweza kujenga mujtamai kupitia vijana mnaowakochi katika michezo yenu. Lakini mimi nikasahau kuambia ndugu zetu kwa jumla ya kuwa hawa makocha ambao sisi twasema kuwa ndio tegemeo letu kupitia vijana yafaa tuwasapoti. Manake mara nyingi tukiwa na wao huwa tukiwahimiza tu wawakochi vijana wetu katika upande wa mchezo na upande wa dini na malezi. Lakini katika upande wa kuwasupport kipesa, jambo kama hili sisi huwa twasahau. Kwa hivyo nimeona nitukue fursa hii niwaambie kwamba makocha hawa mnawajua. Katika mitaa yenu pia huko kuna makocha mbalimbali mnaowajua. Hakikisheni muwe karibu na makocha kama hawa ili muweze kuwasukuma wapate nguvu ya kuweza kuwa kochi vijana wetu katika yani nyanja zote, nyanja za kimichezo na nyanja za kitarbia. Bila ya kuweza kuwapa support hawa, basi itakuwa ni vigumu makocha kama hawa kuweza kuendelea na kazi kama hizi, kwa sababu kama tunavyojua kuwa wao ni makocha na ni binadamu na wana majukumu. Na ikisha kuwa wana majukumu, basi bila shaka huwa ni lazima wawe na kipato ambacho kwamba kitaweza kusimamia majukumu kama yale, wanawake, wana watoto. Kwa hivyo hili ni ombi ambalo kwamba nimependa niwaombe watu wote kwa jumla mnaotutazama. Kwa kweli vijana wakiona vitu kama hivyo watasikia raha sana kuja, na wao hawaogopi kuja inshallah. Ni sisi tu tuwafuate, tuwakumbushe, watakuja. Mimi mwenyewe nilikuwa nimeambiwa na coach Omi mwenzangu, lakini kidogo nimeafilika, mambo ni mengi. Lakini alhamdulillah kidogo nimekuja na watoto karibu tano. Lakini inshallah kwanza next week tutakuja sote timu nzima. Tutakuja tusafishe misikiti aina mbalimbali, misikiti yoyote ya Mombasa inshallah. Na hii kazi inshallah tutaifanya na tutochoka. Inshallah tutarajia malipo kwa Mwenyezi Mungu. Na hii kazi tutaifanya na juhudi zetu, tutarajia pepo inshallah kesho akhera inshallah. Mimi nashukuru alhamdulillah kwa coach Shie kuitikia huu mwito wetu wa kuja kutusaidia sisi kusafisha misikiti kila Jumapili. Na si coach Shie pia peke yake, wala sio makocha peke yake, hata mtu yote anayetusikiliza katika hii inaorekodiwa hapa, inshallah basi ni mtu yote aache usingizi wake, awe kocha asiwe kocha, awe mchezaji mpira awe si mchezaji boxing, hata kama huna sports yoyote, lakini kwa jambo la khairati kama ile kusafisha msikiti tuwategemea kila mtu awe pamoja na sisi, tushikane mikono kwa mambo ya khairati, na inshallah hatukosi kitu kwa Allah, na tutaona kila mtu mwenye mazito yake kupitia kazi kama hizi, Allah awe msahilishie mambo yake. Kama leo pia tumejiwa na Jamil na ni management wa Makadara Ground Sports hapo, alhamdulillah yeye pia ametujoin leo, na tutategemea na yeye pia atatuletea wenzake zaidi na zaidi. Tujaeni hii kazi haiendi bure, ina malipo yake. Ushaona na hamu ya kurekodi na kusambaza video kama hizi si kwa sababu ya tutaka kujionyesha kufanya ria au nini, hapana. Isipokuwa tutafanya hivi ili kuhamasisha wenzetu. Tuna mambo mengi sana sisi ambayo ya kipumbavu mengi tunayofanya. Hata mimi mwenyewe nina makosa mengi ya kibinadamu ninayofanya. Hakuna sokosa. Basi
Tuomba katika yale makosa tunayofanya na hizi khairati tunayofanya iwe kwamba ndio njia ya kufutiwa madhambi yetu ambayo ya siri ya dhahiri yote ambayo tunayoyafanya Mungu atuondoshe. Na kama ninavyosema tunataka tuhamasishane jamaa. Tujeni kwa namba kubwa. Kama leo alhamdulillah kupata usaidizi wa kochie msikiti Baluchi si msikiti mdogo. Uwezi kufanisha Baluchi na msikiti Mandri. Uwezi kufanisha Baluchi na msikiti Anisa. Unaona kila msikiti una ukubwa wake. Na hata management ya hapa Baluchi wanaona ule usafi ulivyofanywa, palikuwa na nafasi kubwa sana ya kutushukuru kwa ule usafi unaofanywa hapa. Si mchezo. Msikiti kumanage mtu mmoja ama wawili ni kazi ngumu sana. Hii sisi tuko hapa tupata 20, 25, lakini tuona ule ugumu ulioko. Kefu mtu mmoja au wawili waweze kumanage msikiti mzima. Ni jambo la kusikitisha sana. Kwa hivyo mambo kama haya mengine si lazima mtu kulipwa, lakini lazima tuwe tujitolea fisa bilila. Mengine tusitaki watoke watu ambali waje tufanyie. Tuanzesheni sisi wenyewe tunaishi huu mitaani. Misikiti ya Mungu na misikiti yetu sisi. Hatokei malaika wala mtume kuja kutusafisha misikiti. Ni sisi tuache vitanda, tuache shughuli zetu, tuje tusifanye kazi ya Allah hapa. Inshallah, na tukifanya kwa kazi hii kwa nia safi, jambo lolote ikiwa lidafanywa kwa njia ya ria, basi wallahi ili jambo haliendelee. Lakini ikiwa jambo litafanywa kwa sababu ya Allah, haki ya Mungu mpaka kiyama, tushasema hii kusafisha misikiti hatusimami mpaka kufa kwetu. Inshallah. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha mpaka kufika hapa. So leo nimekuja ku represent Makadara Ground Sports Ground Management. Wallahi khairati kubwa hii tunaofanya, tushukuru sana. Na tuendelee kujitolea, si vijana tu wa makoche sawa, hata sisi watu wazima. Kuna wengine hatuna shughuli, tunkulala tu. Tujeni tufanye khairati kubwa na tuiendeleze. Tukianza sisi wazee na vijana watakuja. So mimi yangu ni hayo tu. Alafu na kitu kingine naweza sisitiza ni kuhusu hawa makochi wa mpira. Kama alivyosema Abu Shuren, tuwajali hawa makochi, tuwaweke mbele, tuwekeni kipaumbele hawa makochi. Si kazi ndogo wanayofanya. Kazi ya mipira, kazi ya kuhakikisha vijana wanaenda misikitini, wanaswali, kumfundisha mtoto paka ajue kucheza mpira, kumuondoa mitaani, si kazi ndogo pia. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwezeshe sote na tutafaulu inshallah. Shukran.